Jamhuri katika kesi ya kutekwa mfanyabiashara Mohamed Dewji umedai kuwa kesi hiyo haiwezi kuendelea na mshtakiwa mmoja mpaka watakapopatikana wote. Godfrey Monyo na taarifa zaidi. Mkuu Huruma Shahidi. Wakili wa utetezi Mofudi Mboga amedai kuwa mshtakiwa amekaa mahabusu muda mrefu na wengine wako nje ya nchi. Wakili wa serikali Glory Mwenda amedai kuwa kesi hiyo haiwezi kuendelea mpaka washtakiwa wengine wakamatwe. Hakimu Shahidi amesema kesi hiyo itatajwa Disemba 23 mwaka huu na mshtakiwa ataendelea kukaa mahabusu. Watuhumiwa wengine ambao upande wa mashtaka inawatafuta ni raia 4 wa Msumbiji na mmoja wa Afrika Kusini wanaodaiwa kumteka mfanyabiashara huyo. Mo alitekwa nyara Oktoba 11 mwaka jana alfajiri maeneo ya hoteli ya Collegium wakati akienda kufanya mazoezi, na alipatikana Oktoba 20 mwaka huo katika eneo la Jimkana. Nikiripoti kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.